Hawking to get a look when Yanguana go to Makatamba and Damba. Meanwhile, the Gambungazia Mujuko. Then you do party, Deca, Galuki, Angili, Nayana. Now, why this is Vitali by Yuandawa? Yes, why this is Vitali by Yuandawa? But you better see what is your jet, and I was on a bar. Ninanzikamuno, you born and good you call Nukuna Dunki. Tinkwe na kwakwa. Kwaulu zimbunge, ili maundola ukwatana. Onede andwa anize mondo kiswa kukutia wea. Anize atatu maile kuhunze no. Nanya nini Kasamba Nzamba. Hizi tukio na shida hizi ya yoko za mutongoi. Na nikioto zia watu ya thuza nwangi mayanesa. Na mwingi wanza waki kuna mwika kutengwa. Ndongo isi unga mamu ingo tuizi na miaka hivi keva. Mweke weyu meti kweka mandeo ata nomba nguzi. Na kila silingi ya kaundi edho kumeneza.